Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Popote pale ulipo msikilizaji wa Radio Khairi inayotangaza moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Yangu matumaini kwamba ubuheri wa afya na bado basi uendelea kusikiliza Radio Khairi. Karibu sana katika kipindi kizuri kabisa cha jukwaa kwa asiyekuwa na jukwaa. Na kama kawaida leo hii tunakuwa naye Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Tunakuwa naye hapa paka pale saa 4 takriban na dakika 30 hivi kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kubwa zaidi uzunguza mambo mengi hapa na mazuri, na pia vile vile msikilizaji utapata wasaa au utapata fursa ya kuweza kuuliza kile ambacho utakachokisikia hapa kupitia namba zetu 0222183895. Utapata fursa hiyo muda utakapo wadia. Na moja kwa moja Sheikh yuko ndani ya studio za 104.1 FM Radio Khairi Faraja kwa umma. Ni mkaribisha aweze kukua mkua kwa mamkizi mema kabisa ya dini yetu ya Kiislamu. Sheikh, salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Vipi hali yako? Alhamdulillah. Watoto wa mjini wanasema tumekumisi sana. Karibu sana katika studio zetu. Nashukuru ba. Naam, msikilizaji, leo mada leo hata Sheikh atazungumzia Juja na Maajuja. Ni wakina nani hao na wako wapi? Hayo ndio ambayo tutakayozungumza leo. Moja kwa moja Sheikh, nikupe fursa umsalimie msikilizaji ili tuweze kuanza kipindi chetu. Karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa niaba ya msikilizaji niseme wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana. Juja na Maajuja ni wakina nani? Tukianzia hapo. Kama lilivyo jina ya Ajuja wa Maajuja. Ya Ajuja wa Maajuja ni makundi mawili ya watu. Baadhi ya wanawazuoni wamesema ni makundi ya watu wa Urusi na China ya kaskazini. Baadhi ya wanawazuoni wamesema ni watu wa maeneo hayo. Na kwa hiyo wengi wameonyesha kama ni watu wa Urusi hivi na watu wa China, kwa maana ni makundi ya watu aina mbili, lakini ni kizazi kimoja. Isipokuwa muhimu ni kufahamu kwamba hawa ya Ajuja na Maajuja ni wanyama, ni majini, ni malaika, au ni binadamu, au ni viumbe wa aina gani. Hawa ni viumbe ambao ni katika jamii ya wanadamu, ambao ni kizazi cha mtoto wa Nabiullahi Nuhu alayhi salam, aliyejulikana kwa jina la Yafith bin Nuh. Wamesema wana historia المؤخرون المؤرخون ونشتري ونسيما نبي الله نوح عليه السلام الكوانا وتوتو وتاتو كلكوانا سام حام نيافث كلا موجة أمتنجنزا كزازي أمباتو كلا اندليا مبكا ليو سام نبابا وعربو نا وفرسي Waajemi, Waarabu, Waajemi, watu wenye asili ya Irani huko, Iraki, Afghanistan, Warumi, yani watu wenye asili ya kizunguzungu, hawa wanatokana na Sam. Alafu Ham ni baba wa watu weusi. Yafith ni baba wa watu wa Turki, wa China, wa Korea, wa Japani, watu wa Mongolia huko, pamoja na ndugu zao ya Ajuja na Maajuja. Wote kizazi ya Ajuja na Maajuja ni jamii ya hawa wa China, wa Korea, wa Japani. Na hii ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi
aliwahi kueleza akisema innakum takuluna taquluna la aduwwa lakum innakum la tazaluna tuqatiluna aduwwan hatta yakhruja ya ajuju wa maajuju iradu alwujuh sigharu alayun suhubun min kulli hadbin yansilun ka'annahum ujuhuhum almajanu almutriqa kwamba hakika nyinyi mnasema hamna adui yote yule hakika hamtoachakuwa ni wenye kupambana na adui mpaka watakapotokea ya ajuj na maajuj sifa zao sasa mtume anasema ni iradhu ujuhi ni watu wenye nyuso pana sigharu uyun wenye macho madogo suhubun wenye rangi ya wekundu wa uso min kulli hadbin yansilun kutoka kila sehemu ya mlima watakuwa wanashuka wanateremka asema ka'annahum wujuhuhum almajal almutriq kana kwamba nyuso zao ni pana zenye kujaa nyama sasa hizi sifa alizozitaja mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam utaona ni sifa za waturki watu wa China wa Korea unafahamu ndio jamii ya ajuja na majuj na maelezo zaidi kuna kitabu kinachoitwa almasih almuntazar fi nihayat alalam wa nihayat alalam katika kitabu hicho kuna maelezo mengi sana lakini hili neno kwamba ya ajuj na maajuj maana muuliza swali ni watu gani neno kwamba hawa ni katika jamii ya wanadamu tunalipata wapi kutoka kwenye masdaru sharia maana masdaru sharia ni kitabu Allah au hadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam au al-ijma kutokana hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Umar Abdullah bin Umar alikuwa ni mtoto wa Sayyidina Umar bin al-Khattab huyu ni katika watu waliolelewa na mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inna ya ajuja wa maajuja mtume anasema min waladi adama wa innahum law ursilu ila an-nas la afsadu alayhim ma'aishahum wa lan yamuta minhum ahadun illa taraka min dhurriyyatihi alfan fasa'ida kwamba hakika ya juja na majuji ni katika watoto wa Adam yani katika wanadamu na wao lao kama watatolewa watatumwa kwa watu wataharibu maisha yao kabisa watu kuna kipindi watakuja lakini mtume anasema lao wataletwa kwa watu wataharibu maisha yao na hata kufa yoyote miongoni mwao ila atakuwa kasha acha kizazi cha ya ajuja wengine 1000 na kuendelea ndio namna wanavyozaana kwamba mmoja anaweza kuzaa mpaka 1000 lakini pamoja na ajabu hii hawa ni wanadamu lakini kwa kuongezea labda hili neno ya ajuja na maajuj asili yake labda ni nini kwa sababu tunaona namna linavyotajwa kwenye Qur'an wanawazuoni wanasema linakubali kanuni za Kiarabu baadhi yao wakasema ni neno lenye asili ya Kiarabu lakini wengine wakasema hapana neno hili asili yake ni kichina ya ajuji na majuji ni kichina asili yake ni lugha ya China okay. Lakini waliosema kwamba asili yake ni Kiarabu baadhi yao walilitoa katika fiili ya inaosema ajja ya uju ajija kwamba ajja ya uju ajija au ajja ya uju ujuja
watu wa elimu ya sarfa wanafahamu, lakini aja unaweza kufanya ya uju ajija, ikiwa ni kwamba ni moto unaowaka sana, aja kwamba moto umewaka sana unalipuka kwa nguvu. Ajij ni kule kulipuka kwa moto kwa nguvu. Sasa wakaitwa ya ajuj wa maajuj kukiwa na muendano wa hili neno aja, kwa maana ya moto kuwaka sana, wakafananishwa kwamba hao kama moto unaowaka kwa sababu ya wingi wao na kuteketeza kwa dunia. Watakavoteketeza dunia wakaitwa ya ajuj na maajuj, kama moto unavoteketeza, sababu wao watakuja kuiteketeza kabisa, tateketeza watu, wataharibu sana maisha ya watu kama utakavyoona huko mbele, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innahum law ursilu ila nas la afsadu alaihim maaishahum, na lau kama watatolewa kwa watu wataharibu maisha yao. Lakini hiyo ni mtazamo wa mmoja katika leo, na kwamba hili ya ajuja na majuja asili yake ni Kiarabu. Lakini kuna wengine anasema ni aja ya ujujan, ambayo inazaa ujajun, ujuj kwa maana ya chumvi kali, kwamba aja, kwamba kama maji yamebadilika akawa chumvi kali, aja uju ujujan, inazaa neno ujajan. Sema walladhi maraja albaharain ahadha adhbun furatun wa hadha milhun ujajun, kwamba neno aja imetokana sasa ujuj kwa maana kwamba maji yamegeuka yakawa chumvi kali. Sasa kafananishwa na kugeuka maji kuwa chumvi kali kwa namna ambavyo walivyokuwa ni wakali, na ule ukali wao utakavogeuza dunia kuwa na ukali kama wa chumvi. Maisha yatakuwa makali kama maji ya bahari ambavyo huwezi kuyameza. Maji kunywa ni burudani, lakini maji ya bahari kuyanywa ni kama adhabu na karaha. Kwa sababu ya nini? Ya chumvi kali. Kwa hiyo akafananishwa na kule kubadilika maji kuwa ya chumvi kali, kwa neno kwamba asili wasema ni aja, lakini ninasema asio aja ya uju ujuja, kwa maana ujajan, kama Qur'ani 25:53 inavyoeleza hivyo, ujaja, neno ujaja tulivyoonyesha mfano. Wanasema ni ajat, kwa maana ya kuchanganyikana, kwamba wakaitwa asili yao imetokana na ajato, neno la Kiarabu ambayo asili yake ni kuchanganyikana, kwamba ikaitwa hivyo, wameitwa hivyo kwa sababu ya kule kuchanganyikana kwao, maana itakuwa ni maalfu kwa maalfu, kama utakavyoona huko mbele namna mahali walipohifadhiwa, wanaishije, wanakula nini, wanafanyaje, watatoka lini, tutakuja kuona mbele. Lakini wengine akasema ni al uja, wengine akasema ni maja, asili ya neno lao la Kiarabu, wanajua Kiarabu kama maja, kwa maana kule kuhangaika hangaika, kama Qur'ani inavyosema kwamba watarakana ba'dhum yamuju, watarakana ba'dhum yawmaidhin yamuju fi ba'd, tutawacha baadhi yao siku hiyo wanahangaika kwa baadhi nyingine, katika baadhi nyingine kwamba wanasongamana. Kwa hiyo wameitwa hivyo pia kwa sababu ya msongamano. Ili mradi hizi ni jitihada za wanazuoni, waliona kwamba neno ya ajuj na maajuj asili yake ni neno la Kiarabu. Hata Mtume aliposema inna ajuja wa maajuja, Kiarabu zimekubali kwamba kuna Kiarabu, inna yansabu lisma warfau lkhabara, na ajuja bila shaka ni khabari yake, na wao ni harfu latf, maajuja ni maatufu ala ajuj, iki ni Kiarabu. Na imekubali kuonyesha kwamba hili neno asili yake ni kwamba ni Kiarabu. Ama waliosema kwamba ukonazua nasema ni Kichina, hii ngasema Kirusi, ni Urusi, ni lugha ya Kirusi Rusi hivi. Basi huko mbele tutadhikiwa zaidi. Asante sana kwa ufafanuzi mzuri kabisa huo, kwamba ni kina nani hawa, lakini wako wapi sasa hawa, na tutaangalia baadaye kwamba kama ulivyosema kwamba
watakuja kipindi gani, ama ndo kipindi cha mwisho wa dunia, ama inakuwaje na kwa nini waje? Maswali mazuri. Lakini labda tuanze na hili, wako wapi? Wako wapi? Tunaweza kutumia sura 21 aya 96 mpaka 97. Inaweza ikatuambia, ikatupa ishara wako wapi. Qur'ani hapa inasema hatta idha futihat ya ajuju wa maajuju wa hum min kulli hadabin yansilun. Hapa katika kipande hiki cha aya kuna jawabu kwamba mpaka itakapofikia pindi ambapo, itakapofikia siku pindi ambapo futihati ya ajuju wa maajuju, watakapofunguliwa ya ajuju na maajuju. Unaona hapa imekuwa ya ajuju wa maajuju, ndio maana nasema hiki ni Kiarabu. Futihat ya ajuju wa maajuju ni naibul faili ya futihat, kwa hiyo na hukumu yake ni marufu. Kwa hata idha futihat ya ajuju wa maajuju, mpaka atakapofunguliwa hawa ya ajuju na maajuju. Kwanza mpaka hapa tu ni kama Qur'ani imetuishiria wako wapi, wako sehemu, maana imetoa general interpretation, tafsiri ambayo ni am, tafsiri ambayo ni mujmal, kwamba kuna mahala wamefungiwa. Maana sema hatta idha futihat, mpaka watakapofunguliwa. Kulipofunguliwa kumefungwa, ina maana kuna mahali wapo. Qur'ani hapa inatuambia kuna mahala wamefungwa hawa, ndio maana sema hatta idha futihat, mpaka atakapofikia mahala wakafunguliwa ya ajuju wa maajuju. Hapa tayari Qur'ani inatuambia wamefungiwa mahala, lakini hii ni tafsiri mujmal. Tunataka tafsiri mufassal. Mufassal tapata kutokana na ijma na kauli za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko mbele. Wa hum min kulli hadabin yansilun, na wao kutoka katika kila mlima, kila mlima watakuwa wanateremka kwa kasi. Kwanza hapa Qur'an inatuambia kwamba kama watatoka katika kila mlima, ina maana sehemu walipofungiwa ni milimani, ni sehemu zenye milima. Nadhani hapo tumeenda vizuri. Lakini pia katika Qur'an 18:93 mpaka 99 inaweka wazi. 93 Qur'an 18 Suratul Kahf 93 mpaka 99 sema hatta idha balagha baina saddain, mpaka alipofika Dhulkarnain. Kuna bwana anaitwa Dhulkarnain, mwenye pembe mbili, jina lake halisi ni Iskandari, na aliitwa Iskandari kwa sababu mama yake alikuwa na matatizo ya kunuka sana mwili, ananuka kupita kiasi. Mume wake akakereka, ukatafutwa mti jamii ya Mskandari. Akatumia, akapona kwa dawa ile ya Mskandari. Shukurani yake kwa Mungu, akamuita mtoto wake Iskandari. Kamuita Iskandari, lakini ndio anamuita Iskandari, ndio anamuita Alexander. Ndio maana mji ule wa Iskandari Kiingereza ni Alexander, na ile Alexander iliyokuwepo Misri ni kumwadhimisha huyu Dhulkarnain. Huyo Iskandari akafahamika katika Qur'ani Dhulkarnain, mwenye pembe mbili. Kwa nini? Ni kwa sababu, ziko sababu nyingi, lakini moja ya sababu ni kwamba usoni kwake huyu bwana alikuwa na mafungu mawili ya nyama, inaonekana kama mtu mwenye pembe. Hili likampa sababu, wengine wakasema kaitwa Dhulkarnain kwa sababu hiyo, wengine wasema ni kwa sababu huyu bwana aliweza kufika sehemu mbili za ulimwengu ambazo hajawahi kufika mtu yoyote,
aliyum bwana Mungu ila yeye. Magharibu shamsi na matla shams, mahala jua linapozama, akaona lazama kuingia kwenda wapi na mahala jua linapochomoza. Kwa maana hii akaitwa Dhulqarnain, kwamba mwenye pembe mbili, kwamba qarnul maghrib wa qarnul mashriq, upembe wa magharibi na upande upembe wa mashariki. Lakini tuache hapo. Lakini ilikuwa ni muhimu kumwarifisha kwamba huyu hata idha balagha baina saddain, katika misafara yake, sababu alizunguruka ulimwengu mzima huu mpaka alipofika kati ya sehemu yenye milima miwili, wajada min dunihi maqauman, alikuta chini ya ile milima aliwakuta watu la yakaduna yafqahuna qawla, hawakaribii watu hawa kulifahamu neno lolote linalotoka kwa Dhulqarnain. Kwa hiyo lugha hawa walikuwa hawaelewani, Dhulqarnain anapozungumza hawaelewani, mpaka akawekwa mkalimani, na huyu ndio mkalimani wa kwanza katika dunia kuwafasiria watu wale wa mahala ambapo alipofika Dhulqarnain ili waelewane nao. Qalu, wakamwambia, wakasema kumwambia, ya Dhulqarnain, sababu alikuwa ni mfalme lakini mcha Mungu, ewe Dhulqarnain, inna ya ajuja wa maajuja musiduna fil ardi, hakika hawa ya ajuja na maajuja ni wenye kuharibu mno ardhi. Fahal naj'al laka kharajan, situkupe bwana, tukupe rushwa, hongo, ujira, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ili ututengeneze baina yetu na baina yao kizuizi, wasiweze kuja kutuvuruga. Qal, akasema, ma makkani fihi rabbi khairun, kile alichoniwezesha mimi Mungu kunipa uwezo huu, mimi naona jambo la kheri zaidi kuliko huu ujira mnaotaka kunilipa. Fa'ayinuni bikuwa, nyinyi nisaidieni kwa nguvu. Unajua hata kwenye uchumi wanasema kwamba moja ya zile vyanzo vya uchumi ni human resource. Ndiyo, iko land, capital, katika capital kubwa zaidi ni human resource, kwamba nguvu kazi. Sasa huyo naye anasema fa'ayinuni biquwa, nyinyi nisaidieni tu kwa kutumia hizi nguvu zenu Mungu alizokupeni. Aj'al bainakum wa bainahum radma, nitajenga baina yenu na baina yao kizuizi, fence. Kwa hapa Qur'ani inatufahamisha sasa kwamba hawa wamejengewa fence, lakini imejengwa na nini? Atuni zubar alhadid, leteni vipande vya chuma. Hata idha sawa baina salafaini qala anfukhu, mpaka alivyovilinganisha kati ya sehemu zilizokuwa wazi za ile milima miwili, akaambia washeni moto, viunguze moto vile vipande. Hata idha ja'alahu nara, mpaka ulipokamata moto vizuri, qala atuni ufrigh alayhi qitra, leteni shaba ni mimine juu yake. Kwa ina maana hapa ni engineering, nazungumzia engineering katika Qur'an na ni civil engineering, kwamba ukuta ule huo ambao wamejengewa hawa Dhulqarnain, maana hapa Qur'an inatuambia na maana uko kwenye ukuta, hawa wamefungiwa kwenye ukuta, na ukakamilika ule ukuta, ukatengenezwa mpaka ukakamilika. Famastata'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqaba, hakuweza kuruka juu akavuka ule ukuta, pamoja na kwamba kila siku anajaribu na wala hakuweza kubomoa ule ukuta. Ni wa ajabu sana, ni ukuta wa ajabu sana. Qala hadha rahmatu min rabbi, kuona ile jambo kubwa la ajabu kaliweza yeye, akaona uwezo asijipe yeye aliofanya ile engineering Dhulqarnain, asema hii bana ni rehema kutoka kwa Mola wangu.
وَإِذَا جَاءَ وَعْدُ رَبِّي pindi itakapofika kiaga cha Mola wangu yani kiyama kitakapokaribia ja'alahu dakkaa ataufanya ule ukuta uwe ni wenye kupasuka pasuka. Sasa hapa ina maana Qur'ani inatuambia huu ukuta basi upo hapa duniani kauli hii. Ma kiyama hakijafika. Ndio. Na yeye anasema fa idha jaa wa'du rabbi kitakapofika kiyama kwamba itakapofika kiaga cha Mola wangu ambao nini kiyama kitakapokaribia. Ja'alahu dakkaa ataufanya ule ukuta wenye kupasuka pasuka. Na ukipasuka pasuka ndio wale ajuja na majuja watafunguliwa watoke. Ndio wataweza kutoka. Wakana wa'du rabbi haqqan. Na kiaga cha Mola wangu ni cha kweli. Kimethibiti kiaga cha Mola wangu kuwa ni kweli. Watarakana ba'dhum yawmaidhin yamuju fi ba'd. Tutawaacha baadhi yao wanasongamana kwa baadhi nyingine. Hawa ya juja na majuja wanachanganyikana. Wanufikha fi sur, baada hapo itapulizwa parapanda. Suri na malaika Israfil. Fajama'nahum jamaa. Tutawakusanya wote katika mkusanyiko wa watu wote kwa ajili ya kulipwa na Mwenyezi Mungu. Sasa hii ni Qur'an imetusogeza kutoka pale kwenye tafsiri mujmal, imetufanyia tafsiri mufassal, kwamba tafsiri ambayo imejifungafunga ikafanya tafsiri ambayo imejifunguafungua, kwamba kulipofungiwa ni wapi? Ni kwenye ukuta. Tumesogea hapo katika maana kwamba wako wapi? Swali lako. Ndio. Lakini bado hii tafsiri inatakiwa kufanywa tafsiri zaidi. Uchambuzi zaidi. Lakini aya zote mbili zinatuambia kwamba wako milimani. Wamefungiwa, wako milimani. Isipokuwa hii ya Suratul Kahf imeweka wazi zaidi kwamba sehemu ya milimani walokuwepo wamejengewa ukuta. Sasa kisa hiki kinachoelezwa katika Qur'an kinakaribiana na historia ya ujenzi wa ukuta mkubwa wa China, Great Wall of China. Kuna kitu kinachoitwa Great Wall of China ambayo ni ukuta mrefu kuliko yote duniani, na ulijengwa kwa ajili ya kuwalinda wa China kutokana na uvamizi wa mara kwa mara wa watu waliokuwa na ukorofi mkubwa kutoka maeneo ya kaskazini. Kwa faida, urefu ukuta wa China kwa urefu ni kilomita 21,196, sio kwenda juu, kutokea sehemu inaitwa Jiayuguan na kupitia magharibi mpaka milima ya Husham huko Liaoning mashariki. Ukuta huu unapita zaidi ya majimbo 15 ya China. Kuna jimbo moja linaloitwa Qinghai, Gansu, Ningxia, Shaanxi, Mongolia ndani, Shanxi, Hebei, Beijing, Shaanxi na majimbo mengine. Ulijengwa karne ya 5 huu ukuta kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam na kabla ya kuletwa Nabii Musa alaihi salam. Wafasiri wengi wa Qur'an wanaohusisha kwamba ndio huu ulioelezwa, baadhi sio wengi, baadhi ya wafasiri wa Qur'an wanaeleza huu ukuta ndio unaokusudiwa katika sura ya 18 aya 93 mpaka 99, kwa sababu huu ukuta una umri mpaka sasa wa miaka 2232 232. Ina maana ni ukuta ambao maanake unajua kalenda yetu hapo utastaajabu kwamba huu tuko mwaka 2010 na ngapi? 15. Unaona hii imezidi. Imezidi. Sasa itazidije na kalenda ni mwaka huu mwaka 2015.
kuna Gregorian calendar. Kalenda ziko za aina mbili. Kuna hii kalenda ya miladia, ni kuanzia alipokufa Nabii Isa, tangu alipozaliwa Nabii Isa alayhi salamu. Mm-hmm. Lakini kuna kalenda ya kabla ya Nabii Isa. Nafahamu? Ndio. Ambapo hapa huu kuta unajengwa, Nabii Isa hajazaliwa bado. Simefahamu? Hajazaliwa bado. Hii mwaka 2015 ni tangu alipozaliwa Nabii Isa. Anno Domino. Ndio. Lakini kuna kalenda ambayo Gregorian calendar, ambayo ni kalenda kabla ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, ndio umri ukafika 2000. Ukuta wa China una umri wa miaka 2232. Sasa kwa nini wamehusisha? Mm-hmm. Ni ukuta wa ajabu kidogo, kwa sababu ule upana wake, upana wa tofali. Unajua tofali ni kama nchi ngapi hivi upana wake? Ni kama nchi nne. Hmm? Sasa tofali lake ni nchi ni mita 3.5. Hmm. 3.5 mpaka mita 5. Tofali nyingine ni kubwa mpaka mita 5. Wakati tofali zetu za kawaida ni nchi nne tu hivi. Hmm. Au nchi 5. Nyingine nchi 6. Mm. Lakini hii mita 3 mpaka mita 5 ukubwa wake. Kwa hiyo unasema hii ndo asili ya Dhulkarnaini kusema hadha rahmatun min rabbi, hii ni rehema kubwa kutoka kwa Mola wangu. Kwa sasa sio ujenzi wa kawaida. Na lazima tukiri kwamba hawa jamaa upande wa elimu walituzidi. Engineering yao ilikuwa kubwa, kwa sababu huu kuta mpaka leo hujapata ufa. Umetoa shimo kidogo tu, ambayo shimo hilo hawezi kuendeleza kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo namo ndio maana wanasema baadhi ya wanawazuoni kwamba ndio huu hawa wako kwenye Great Wall of China. Wengine wanasema sivyo, tutaona huko baada kidogo. Mwaka 1987 kuna Mwingereza anaitwa William Lindesay. Mm. William Lindesay huyu aliamua kwenda juu kutembelea ule ukuta wa China, kwenda juu, akakuta kwamba urefu wake ni maili 1500 kwenda juu. Ni safari ndefu sana. Ni zaidi ya ni safari ndefu sana. Kwa yeye akaandika kitabu akasema Alone on the Great Wall, akijipongeza kwamba yeye peke yake ndiye ambaye ameweza kwenda juu, akagundua urefu wa ule ukuta kwenda juu. Ndio maana sema hata ukuta wenye maajabu kiasi hiki, lazima haya yawe katika maajabu ya dunia makubwa. Manake ukuta huu ni katika maajabu makubwa ya dunia. Lakini katika Qur'ani sio ajabu, kwa sababu mambo ambayo yanaelezwa tu. Unafahamu? Ndio. Kwa hiyo wafasiri wengi wakazungumza hivyo. Lakini sasa angalia Ibn Abbas. Yeye amesema wako wapi? Ibn Abbas huyu ni katika sahaba, wakati akiwa mtoto mdogo aliombewa dua ya kuwa na ilmu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba Allahumma ruzukuhu ilma. Kwa sababu gani? Mama yake alikataa simnyonyeshe mpaka kwanza aende akafanywe dua na Mtume. Mtume akatoa mate yake akamwekea kwenye ulimi wake na akamkwangua kwenye koo na kidole chake, akasema Allahumma ruzukuhu ilma, ya Rabbi mruzuku mtu huyu ilmu kubwa. Akawa na ilmu kubwa, ni hibrul ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Ibn Abbas huyu anaeleza katika hadithi iliyopokelewa na Tabarani na imeelezwa na mwanachuoni Imam Qurtubi, pia ukienda katika kitabu Ar-Ruhul Maani cha Al-Alusi hadithi imeelezwa kwamba anasema Ibn Abbas huwa fi munqati
بلاد تركي مما يلي أرمينيا أذربيجان كتاجا نشي زمبيل أرمينيا نا أذربيجان أذربيجان كومبا huko walipo ni katika maeneo ya miji ya Turki, Uturuki, Turuki huko. Katika miji ambayo inapakana au inakaribiana na nchi ya Armenia na pia na nchi ya Azerbaijan. Tukitaja Armenia kwa watu wengine ni jambo geni, hawafahamu Armenia ni wapi. Lakini Armenia ndio nchi ya kwanza Kikristo duniani. Na nchi ambayo ipo tangu mwaka 301. Tangu mwaka 301 AD. Sasa na miaka 3000 huko iliyopita. Na ikiwa na jina hilo hilo, manake ni nchi ambayo ipo kabla hata hajazaliwa Nabii Isa alayhisalam, hajazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Ibn Abbas akaweza kuitaja mima yali Armenia wa Azerbaijan, katika nchi ambazo zinapakana Armenia na Azerbaijan. Lakini labda huku kasema nchi zinazopakana na Armenia na Azerbaijan. Sasa Armenia inapakana na Uturuki kwa upande wa magharibi, Georgia upande wa kaskazini. Sababu huyu Ibn Abbas yakaeleza kwa mujmal, kwa tajmil, kwa kuibana taqayid, sisi tunafanya itlaq. Uturuki upande wa magharibi inapakana, kaskazini ni Georgia, kusini inapakana na Iran na Azerbaijan. Na hii Armenia kihistoria ni moja katika nchi za Kisoviet. Tunaposema nchi za Kisoviet ni zile nchi ambazo zilikuwa na ule muungano wa USSR. Sara, eh. Ambazo ni nchi zilizopo Ulaya ya kaskazini na kaskazini mashariki mwa Asia. Mji wake mkuu ni Yerevan. Lakini Ibn Abbas kataja hayo. Kusema kwa Uislamu hakusoma vipi? Maswahaba anataja jiografia. Maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kataja pia nchi ya Azerbaijan, kwamba nchi zinazopakana na Armenia na Azerbaijan, Ibn Abbas anasema kuna uwezekano wa ya Ajuja na Majuja kupatikana maeneo hayo. Akasema Azerbaijan iliyotajwa katika hadithi imepakana na ziwa Kaspia upande wa mashariki, lakini Urusi upande wa kaskazini, Georgia upande wa mashariki kaskazini, na Armenia upande wa magharibi, na Iran upande wa kusini. Hii Azerbaijan ni moja katika nchi zenye maendeleo makubwa sana, na 94% ni Waislamu mpaka sasa. Ilipata uhuru mwaka 1918. Zamani sana. Zamani. Ni nchi yenye maendeleo makubwa. Na kuhusu Turki, huu Turki ilielezwa katika hadithi ya Ibn Abbas, imepakana na Bulgaria, Georgia, Ugiriki, Irani, Syria. Haya yote ni maelezo ambayo kuna uwezekano wa kutokea Ajuja na Majuja. Pia inapakana na nchi za China ya kaskazini. Kwa maeneo hayo kuna uwezekano wa kutokea Ajuja na Majuja, isipokuwa tu kwa sababu maeneo ambayo yana ukaribu zaidi, Urusi, China na Irani, ndio maeneo ambayo kuna uwezekano mkubwa kupatikana ya Ajuja na Majuja. Urusi, China, Irani. Kwa sababu ndio maeneo ambayo ndio ilielezwa zaidi, isipokuwa Irani haikuelezwa sana. Lakini wanawazuoni sasa, katika kufafanua maelezo ya Ibn Abbas, kila mmoja kaeleza alivyoona hadithi hii. Kwa mfano Abul A'la Al-Maududi, wanawazuoni mkubwa, anasema yeye alivyotafsiri surati Al-Kahfi aya ile,
anasema lililo karibu zaidi na usahihi ni kwamba ya Ajuja na Majuja ni makundi ya watu wa Urusi na China kaskazini. Kwa hiyo Ajuj kawaweka kwamba ni watu wa Urusi na Maajuja ni watu wa China kaskazini. Kwamba ni ya Ajuj wa Maajuj. Wa manake ni kiunganishi, ni na. Ni conjunction. Maeneo mawili haya yamejitokeza tena kama yalivyojitokeza katika ibara nyingine kuhusu Ajuja na Majuja, haya ya Urusi na China kaskazini. Kwa hiyo tunasogea kujua wako wapi. Sasa hivi tumebaki na maeneo mawili. Urusi na China kaskazini mpaka tutapata eneo hili moja walipo. Kwamba wako China au wako Urusi ya Ajuja na Majuja. Maana kwa mwanzo nilivyosema kwenye milima nikajua pengine hata kwa milima ya Uluguru kwetu kuna wanaweza wakatokea huko. Kwa hiyo kuna nafikiria huko. Leo tusogee mbele kidogo tuweza kupata. Kuna Jamaluddin al-Qasimi, mwanazuoni mwingine. Yeye ana tafsiri yake anaitwa Mahasinu Ta'wili lada tafsir ayati fi surati al-Kahf. Ana kitabu chake cha tafsiri anakiita Mahasinu Ta'wil lada tafsir ayati surati al-Kahf. Katika tafsiri yake hiyo anasema namnukuu, baadhi wenye kuhakiki mambo amesema watu hawa ya Ajuj na Maajuj wanapatikana nyuma ya milima miongoni wa milima ya Al-Qaz au mlima Kaf, Jabal Kaf. Al-Qaz au Kafkaz. Al-Qaz au Kafkaz. Wanapatikana Al-Qaz au Kafkaz. Huyo ni Jamaluddin al-Qasimi. Lakini labda tufafanue maneno yake. Milima hii aliyoitaja hii ya Kaukasi na Kafkazi ndio inajulikana kama safu ya milima ya Kaukasus. Kaukasus, yes. Maarufu sana, ambayo ni milima inayoshirikisha nchi nne: Urusi, Georgia, Azerbaijan na Armenia. China haipo sasa hapo. China hapo haipo. Tunaanza kuiacha. Pia kwa Arabu hujulikana kama Jabal Qaf. Hii Kaukasus inajulikana kama Jabal Qaf, ambayo ni sura ya 50, Qaf. Na hapa kwa Jabal Qaf ni mlima Kaukasus. Katika maeneo ya Dagestan, na huu mlima Qaf uko maeneo ya Dagestan, Urusi. Kwani huko kuna makabila mawili. Anasema Jamaluddin al-Qasimi kuna makabila mawili, Akuki na nyingine kabila inaitwa Makuki. Waarabu wakaita Akuki wakaita Yajuja na Makuki wakaita Majuja. Na kumepokelewa kutajwa kwao katika vitabu vya Ahlul Kitab. Na kutokana makabila mawili hayo kukapatikana kuzaana kwingi sana kwa watu wa mataifa ya kaskazini na mashariki ya Urusi na Asia ya Kati. Ukiangalia kwa makini haya maneno utaona bado yako kwenye hadithi ya Abdullah bin Abbas. Lakini ngoja, katika kurasa wa 225 tunakwenda taratibu. Ndiyo. Kwa sababu maneno magumu najua. Ndiyo. Katika ukurasa 225 kitabu Al-Masihu Al-Muntadhar wa Nihayatu Al-Alami kuna maneno yanayoashiria mahala walipo katika nchi zetu za sasa. Katika kitabu hicho kuna maneno yanayoashiria kwamba ya Ajuja na Majuja wako wapi katika maeneo yetu ya sasa, na nukuu. Asema na hata hakiki za wanazuoni wenye hadhi kuhusu ya Ajuja na Majuja
tahakiki za wanawazuoni mm-hmm. wenye hadhi kuhusu ya Ajuja na Majuja ni kwamba wao ni katika kizazi cha Adam kutokana na mtoto wa Yafith, mtoto wa Nuhu, na wanaingia katika kizazi chake watu wa maeneo ya Turki na jinsi ya Wachina na watu wa jamii ya Al-Ariyu. Kutokana na hili, wakazi wa China, India na mataifa ya mashariki ya Asia wengi wao ni katika kizazi cha Yafith. Mwenyezi Mungu anajua zaidi na haya pia yameandikwa katika kitabu cha Ibn Kathiri kinachoitwa An-Nihaya na pia katika kitabu cha At-Tafkira, maneno hayo yapo. Lakini kuhusu sasa Ibn Kathir, yeye mtazamo wake anasema walipo ya Ajuja na Majuja. Tuko kwenye ile swali lako. Ndio ndio. Azza Ibn Kathir ameeleza katika kitabu mashuhur maarufu Al-Bidayatu wa An-Nihaya, amesema wanapatikana maeneo yaliyopo kati ya bahari nyeusi Black Sea na ziwa Caspian, ambapo ufalme wa Khazar ulikuwa unapatikana. Lakini ili kufahamika zaidi makusudiwa Ibn Kathir, kunahitajika ufafanuzi kidogo wa kihistoria na pia kijiografia. Ziwa Caspian ni ziwa ambalo lipo kati ya Ulaya na Asia. Ibn Kathir anasema wanapatikana maeneo hayo, lakini ziwa Caspian liko kati ya Ulaya na Asia, lipo sehemu ya mashariki ya milima ya Caucasus na magharibi mwa nyanda pana za nyasi na Asia kati. Nchi za Asia kati ni zipi sasa? Zipo Kazakhstani, Turkmenistani, Uzbekistani, Kirgistani na Tajikistani. Hizi ni nchi hizi. Lazima ulimu wake vizuri. Za Asia ya kati. Kwa hiyo ziwa hili linapakana na nchi tano, upande wa kaskazini mashariki inapakana na hizo Kazakhstani, upande wa kaskazini magharibi inapakana na Urusi. Urusi wekewe mstari. Na upande wa magharibi ni hiyo Azerbaijan, upande wa kusini ni Irani, upande wa kusini mashariki ni Turkmenistani. Lakini kwa faida, hili ndio ziwa kubwa kuliko yote duniani. Ili ziwa Caspian, manake lina kilomita za mraba 371,000. Kwa ni kubwa? Kubwa. Lakini kina chake ni 1,025. Kina cha juu. Okay. Sasa tukieleza yote haya, bora twende kwenye hitimisho kwamba wako wapi. Ndio, hitimisho wako wapi. Sehemu nyingi katika yote maelezo yote hayo imeonyesha kwamba karibia na wazuoni wote maelezo yao yanaendana kuhusu walipo Ajuja na Majuja, na wengi wao wameafikiana kwa mujibu wa maelezo kwa kutajataja maeneo ya Urusi na China na maeneo yanayokaribiana na maeneo hayo. Faida ni kwamba ukitoka Urusi mpaka China sio mbali sana. Urusi mpaka China ni kiasi kama kilomita 2,853. Lakini hii Urusi hii kwa nini imetajwa tajwa sana kwamba ya Ajuja na Majuja huenda wako Urusi? Wako Urusi. Maanake hata msikilizaji anaweza kastaajabu, Urusi? Ya Ajuja na Majuja patikane Urusi? Lakini labda usikilize hizi sababu unaweza ukaelewa vizuri. Uh-huh. Kwa nini Urusi imetajwa taja? Sababu ya kwanza, katika hadithi ya Ibn Abbas, nchi hii Urusi imejitokeza. Ile hadithi ya Ibn Abbas. Kwani maeneo yake ndiyo yanayopakana na nchi za Armenia, Azerbaijan na Turki, ambazo ni nchi zilizotajwa katika hadithi. Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili, katika maeneo ya Urusi kuna sehemu ya Urusi inayoitwa Dagestan ambayo mji wake mkuu ni Derbent. Derbent ni mji wa zamani sana kwa sababu mji huu una michoro
iliyothibitishwa na wataalamu wa historia kwamba hii michoro ina miaka zaidi ya 5000. Kwa Derbent ni mji mkuu wa Dagestan ambao ni mji wa zamani sana. Lakini hapa Derbent hapa kuna ukuta mkubwa sana kama ule wa China, ambao historia inajulisha kwamba huu ukuta nao ulijengwa na Dhulqarnain na una miaka zaidi ya 2000. Ulikuwepo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulikuwepo kabla ya Nabiullah Isa pia alaihi salam. Ukuta na huu ukuta umeelezwa katika una majina mengi katika historia, ambapo waandishi hata wa kimagharibi wameuandika sana. Kuna Great Wall of Caucasus, kuna Great Wall of Sobe Debanti, Gates of Alexander, lakini hayo sio muhimu sana. Jambo lingine, kwa nini Urusi inahusishwa ni kwamba, sababu ya tatu ni kwamba katika maelezo aliyotoa Ibn Kathir, Urusi nayo inaingia ni eneo lililokuwepo kati ya ziwa Caspian na bahari nyeusi, ambao kaitaja Ibn Kathir katika Bidayatun Nihaya. Na pia katika kipindi cha utawala wa Saidina Umar ibn al-Khattab, alimtuma sahaba Suraqa bin Amri kumpelekea barua mfalme wa Armenia kumtaka asilimu, Saidina Umar ibn al-Khattab. Lakini kabla barua ile haijamfikia, tayari mfalme yule alikuwa ameshasilimu. Na pia akatoa ushirikiano kwa Saidina Umar kumjulisha historia ya ukuta uliokuwepo Urusi Derbent, ambapo ilikubalika kwamba viumbe hao wapo ndani ya ukuta huo. Okay. Kwa maana hiyo basi, lakini kwa faida, kuta alizozijenga Dhulqarnain katika huu ulimwengu ni kuta tatu. Kuna ukuta wa Urusi huo uliokuwepo Derbent, ndio. Kuna ukuta wa China na kuna ukuta uliokuwepo Irani unaitwa Gogan. Ndizo alizojenga hizo. Ukuta wa Gogan ambao anaita Snake Wall, kwamba ni ukuta kama nyoka nyoka hivi umbile lake. Kwa hiyo hapa, mpaka hapa tuliona tufafanue sana kwamba wako wapi hawa Yajuja na Majuja. Asante sana. Umefungiwa hapo, tuko muda na unakwenda, ni darasa kubwa sana na tunaweza tukakesha hapa tunafafanua. Hawa watu wanakula nini hapo mahali walipo, na hawa watu ni wakatili sana, waovu sana, ndio maana wakafungiwa, ikoje hili? Ukiangalia historia, ukiangalia ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inaosema, lau ursilu ala nasi la afsadu maaishahum, lau watatolewa kwa watu, watapelekwa kwa watu, wataharibu sana maisha ya watu. Hii ni kuonyesha kwamba wamefungiwa kwa sababu ya ukorofi. Lakini pia Surat al-Kahf tuliposoma kule nyuma ilionyesha kwamba wale watu walikuwepo milimani kule walimuomba Dhulqarnain kwamba watu wale wana ukorofi mkubwa, kwa watengenezee ukuta. Inna ajuja wa maajuja mufsiduna fil ardi fahannaja alaka kharajan ala antaja ala bainana bainahum sadda, kwamba hakika ya ajuja na maajuja ni watu wakorofi mno. Mufsiduna fil ardi, ni wenye kuharibu mno ardi. Si tukupe bana posho utujengee ukuta kati ya sisi na wao? Kwa hiyo jawabu hapo ni kwamba ni watu wakorofi mno, ndio maana wamefungiwa kwenye ukuta. Ama wanakula nini, wanaishije, hakika ya kwamba wanakula nini haijafahamika. Lakini kuishi wanaishi. Leo tu nimepata habari kwamba kuna watu imekuwa kama muujiza Tanzania, walifukiwa katika machimbo kwa muda wa siku 40, hamna wanachokula kweli, lakini wako hai. Mmoja alishafariki, mmoja amefariki. Hii pia inaweza ikawa jawabu la Yajuja na Majuja, naweza wasile
lakini wakawa wako hai kuonyesha kudura ya Mungu. Sina hakika kama hawali. Lakini kuna wale ashabu al-kahfi walikaa kwenye pango kwa muda wa miaka 309, hawali chochote lakini wakatoka wako hai. Kwa hiyo inawezekana katika kuonyesha kudratu ilahi wasile chochote na wakawa hai. Okay. Hapa ni Mwenyezi Mungu tu, hao walifukiwa kwenye machimbo. Ni kweli. Hao ashabu al-kahfi, yawezekana pia Ajuja na Majuja, ni Mwenyezi Mungu tu kuonyesha kwamba kinacholeta uhai sio chakula, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kiani kikaribia hawa ndo watakuja. Watatokea kiama kikaribia. Ndivyo wanavyosema, ndivyo tunavyoelezwa na Qur'an. Msikilizaji, asante sana Sheikh. Msikilizaji pia, na kwa dakika chache zilizosalia unaweza kuuliza kile ambacho umeweza kukisikia ujakielewa vizuri kupitia 0221 83 89 5. Unaweza basi kupiga simu hapa na kuuliza kile ambacho hujakielewa kwa uzuri kabisa. Sheikh, tuko kingoni kabisa, unahitimishaje? Labda nihitimishe kwa kusema kwa nini nimewazungumzia Ajuja na Majuja. Ndio. Sababu ya kwanza ni kwamba ni Qur'an. Wameelezwa katika Qur'an. Na Mwenyezi Mungu anatuambia kazi ya Qur'an ni mwongozo. Ni hudallin nas, ni mwongozo kwa watu. Pia mahala pengine akasema ni hudan lil muttaqin, ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu. Kama ni mwongozo kwa kusoma ya Ajuja na Majuja, Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu anapata mwongozo. Moja ya mwongozo ni kwamba Mwenyezi Mungu ana viumbe wengi sana, na ya Ajuja na Majuja ni ishara kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini sababu ya pili ilonifanya ni wazungumzie Ajuja na Majuja, kuna misconception nyingi kuhusu ya Ajuja na Majuja. Yani kuna sintofahamu nyingi kuhusu ya Ajuja na Majuja. Tukaona tuwaeleze kidogo katika sura hii ili watu wapate kufahamu. Lakini sababu ya tatu kuna ni kuwazindua watu kwamba kiyama kinakuja, kwa sababu ziko dalili nyingi zinazoonyesha kwamba kiyama kinakuja. Mojawapo ni ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anaosema la taqumu saa hatta yaqtatila fi'atani adhimatani bainahuma maqtatalatun adhima. Lakini mwisho akasema da'wahuma wahida, hakitotokea kiyama mpaka yapigane makundi mawili makubwa, mataifa mawili yapigane, baina yao kutakuwa na mapigano makali sana, ina maana damu zitamwagika sana. Lakini sifa ya makundi haya da'wahuma wahida, mwito wao ni mmoja. Sasa hivi kuna vita nchi ya Yemen, vita mbaya sana, ni vita ya wale wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Da'wahuma wahida, mwito wao ni mmoja. Hatuwezi kukwepesha maneno kweli, bali tutasema kwamba imethibiti hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tunaishi ndani ya masiku ya kiyama. Dalili ni nyingi sana, hatuwezi kuzitaja zote. Kwa hiyo hii Ajuja na Majuja ni kama kuwakumbusha watu kwamba kuna watu mufsiduna fil ardhi watatoka, watakula maisha ya watu, watawaharibia sana watu maisha. Kipindi hicho wakitoka
ni kwamba ni kipindi ambacho huna mahala pa kukimbilia ila matendo yako, kwa maana ni uzinduzi kwamba watu wajiandae. Manake wataharibuje maisha? Manake mtu anaweza kujiuliza hapo. Kwa mfano katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watakapotokea kwanza wataenda Israeli. Kuna kundi moja litakwenda Israeli. Maana makundi maalfu kwa maalfu ndio. Wakifika watakunywa ziwa moja linaloitwa Tabaria. Hadithi imeita ziwa linaloitwa Tabaria. Na ziwa Tabaria ndio siku hizi inaitwa Galilaya Sea. Ambao Galilaya Sea ziwa Tabaria liko Israeli. Watakunywa maji yote. Unajua Yajuja na Majuja wanakubalika kwa Waisraeli, wanakubalika kwa Kristo, wanakubalika kwa Waislamu. Wenzetu wanaita Gog and Magog. Gog and Magog, si tunaita Yajuja na Majuja. Okay. Kwa ni makundi ambayo hata Waisraeli hofu yao kubwa ni Yajuja na Majuja. Lakini kuna swali uliwahi kuuliza ukasema watakuja kipindi gani? Hawa watakuja baada ya Nabillah Isa kumuua Masihi Dajjal. Kwani baada ya Masihi Dajjal. Okay. Lakini dalili nyingine ya kiyama ilionifanya nizungumzie mada hii ni Mtume aliposema la taqumu saa hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Kiyama hakitotokea mpaka jua litoke upande wake wa magharibi. Sasa watafiti wa NASA, shirika la utafiti la Amerika wa mambo ya anga, walitoa taarifa mwaka 2013 kwamba imeonekana kwamba sayari ya Mars sasa hivi imeanza kubadilisha mwelekeo na jua linatokea upande wa magharibi, na itakaofuata ni sayari ya hii dunia tulokuwa nayo. Jua litatokea upande wa magharibi. Kwa hiyo hizi zote ni ishara za kwamba tumefika mwisho. Na pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hakitotokea kiyama mpaka yazidi mauaji. Yatazidi mauaji mpaka yule anayeua ataulizwa, kwa nini umemuua yule asijui? Na yule aliyeuawa hata kama angepata fursa ya kuulizwa kwa nini umeuawa anasema sijui. Anasema atakuwepo mauaji kiasi hicho kwamba la taqumu saa hata yakthura alharju. Wama alharju ya Rasulullah kal alqatl alqatl. Hakitatokea kiyama mpaka yazidi mauaji. Mtume aulizwa nini mauaji, asema kuuana tu. Sasa hivi kuuana nadhani jambo la kawaida sana. Kawaida sana. Mtu tuweza kuwa na hamu akaza yule yule ngoja ni mu. Yaani mtu ana hamu ya kuua kama alivyokuwa na hamu ya kufanya jambo fulani. Na tumia sababu hana. Hana. Haya. Sikizaji 0221 83 89 5. Kama una chochote cha kueleza ama una pongezi kwa shehe, kitu ambacho unahitaji ufafanuzi kwa uchache tukiwa tunahitimisha hapa kupitia kipindi hiki cha jukwaa kwa asiye na jukwaa. 0221 83 89 5. Hii inadhihirisha kwamba watu wameelewa, japo zilikuwa zikiingia simu hapa wakati ukiendelea kufafanua, lakini inaelekea kwamba pia umeelewa. Ngoja ni angalie hapa kwa nani. Salamu alaykum. Salamu alaykum, kwa nani tunaongea? Nani? Hello. Hello. Naona huyu hajakaa vizuri. Piga simu kwa elekea kibla kwanza, alafu utasikika vizuri. Jalani, salamu alaykum. Mwingine nani? Hello. Salamu alaykum. Hello. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Mwingine nani? Mwingine Rashid. Rashid Ishaka kutoka wapi?
kutoka Dar es Salaam kifuru kiwengu. Karibu sana, wamsikia shefe? Nimesikia shehe. Naam. Kuna swali alikuwa anasema kwamba Nabii Isa atakuwa atakuja ndio atakemua nani masida je? Mhm. Sasa alikuwa sijaelewa vizuri. Ujaelewa vizuri. Kwamba atamua kwa kupitia njia gani? Ah, kwamba hujua kwamba atamua kwa kupitia njia gani? Kama hivi tunavyoongea nani? Bibi Maria atakeza nchuto roho za binadamu. Israeli. Israeli. Haya. Hebu sikiliza sasa ufafanuzi kidogo hapo. Inshallah. Haya. Sheikh amemsikia? Tumemsikia. Kwamba Nabii Isa atamuaje huyu Masihi? Atamuaje? Mm. Atamuaje atawauaje hawa? Eh. Yajuja na Majuja. Si kwamba atafanya kazi ya Israeli. Lakini ni kama vile mtu akikuwewa akikupiga fimbo alafu ukafa. Sio kwamba ndio kaku amefanya kazi ya Israeli pale, hapana. Ni kwamba Nabillah Isa alayhi salam atamuua, atawaua hawa Yajuja na Majuja. Na tena imedhihirishwa kwamba atafia katika mji unaitwa Lud ambao uko Israeli. Ndipo mahala atakapomuua. Okay. Haya. Kwa nini hapa sima ya hii? Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam jali. Salamu, tunaongea na nani? Halo. Tunaongea na nani? Hapo naongea na Ahmad Ali kutoka Tongoma. Sasa nimesikia mada vizuri kwa shehe. Sema shehe amesema kwamba hawa Yajuja na Majuja watakuja kunywa yale maji yaliyopo katika ile ziwa lilopo Israeli. Sasa lakini pia inasemekana kwamba atakuwa anakula nyumba mawe. Sasa je, inahusiana vipi kuhusiana hii msemo huu hapa na vile wanaona inavyokuja kusema kwamba ile Izazil Jadil Arubi Zala. Na ni sura ya Izazil Jadil Arubi Zala. Haina mahusiano na Yajuja na Majuja. Hilo ni jambo lingine. Ndio. Na Yajuja na Majuja wao watatokea kabla ya Izazil Jadil Arubi Zala. Ni kwamba hawa hadithi ni ndefu sana. Ndefu mno kiasi hatutaweza kuitendea haki kwa muda uliobakia. Ni hadithi lakini aliyopokea Imam Ahmad na Ibn Majah, Ibn Hibban, Hakim na kwa hiyo, na ni hadithi ambayo wamekubaliana wataalamu hadithi kwamba ni katika hadithi sahihi. Ni ndefu mno. Ndio. Inaonyesha kwamba nitatoa tu kipande kidogo tu. Kidogo tu, maana kimda nao si rafiki. Hatta inna ba'dahum la yamurru bin nahar fashrabuna ma fihi hatta yatrukuhu yabasa hatta inna min ba'dihim la yamurru bidhalika an-nahar fa aqul kad kana hahuna ma'un marra. Kwamba asema mpaka tafikia hatua baadhi yao watapita katika mto. Huu mto ulikusudiwa katika hadithi nyingine umeelezwa kwamba ni mto Tabaria ambao ni Galilaya Sea. Katika utafiti umeonyesha kwamba Galilaya Sea iko mpaka watauacha kwamba umekauka kabisa. Sasa hii kunywa maji ya mto ni kundi la mwanzo. Yaani ndio wakitoka tu baadhi yao wataenda kuelekea kwanza Israeli. Na kitoka hapo Israeli sasa ndo anaenea ulimwengu mzima, kila mahala ataleta vurugu kubwa. Hadithi inaonyesha sana kwamba itakuwaje na nini, lakini kutokana na muda hakika si mahala pake.
Asante sana Sheikh, kwanza tukushukuru sana kwa kuweza kufika. Lakini kuna watu ambao pengine wanataka waweze kufahamu mengi kuhusiana pengine na hichi ambacho tumekizungumza leo. Pengine wanaweza kukupata vipi kwenye mawasiliano, hili linawezekana? Moja kwanza tu ndio. Mara nyingi tukitoa darasa hapa tunasema tuandae kitabu. Ndio. Mada hii kwa wale wanaokumbuka darasa tulizotoa kuwa ni muendelezo wa mwisho wa dunia. Muendelezo wa mwisho wa dunia. Tuliwe kuzungumza hapa mada kuhusu mwisho wa dunia. Kwa mujibu wa sayansi na Qur'ani. Ndio, naikumbuka mada hii. Huu ni muendelezo wa ile mada. Okay. Lakini nilipoizungumza ile mada nikaomba nitengeneze kitabu. Na nimetengeneza kitabu kinaitwa Badilika, Mwisho wa Dunia Unakuja. Mashallah. Qur'ani na Science. Mtunzi Abu Mehson, Ustadh Yusuf Muhammad Kidago. Okay. Kwa hiyo kitabu hiki kipo. Mm-hmm. Na nadhani sehemu kubwa tuta mkikubali nyinyi watu wa radio. Tutaviacha hapa ili iwe wepesi kupatikana. Tutaleta kopi hapa ili wale ambao walikuwa wanahitaji vitabu, kwamba tutengeneze vitabu, tumetengeneza. Muhimu sana hivi sana. Sana. Na wazi ni kwamba kitabu kimoja kwa sababu ya gharama kubwa za uchapishaji. Haya yote ajuja na majuja kwa ukamilifu wake yako hapa. Kitabu kimoja kinauzwa shilingi 1500. Na naona kiko vizuri. Material yake mazuri. Kwa hiyo nitaomba niwaachie kopi ya vitabu hivi ili watu wazidi kupata faida. Okay. Lakini namba yangu ni 0655 0655 37 19 64. Na ni kushukuru sana Sheikh, na kama ulivyosema kwamba kwa wale watu ambao wanahitaji muendelezo wa zile mada za mwisho wa dunia, kitabu ndio hicho kimetoka. Na kwa faida tu kwamba vinapatikana hapa Radio Kheri. Utatuachia kopi hapa. Na mimi nikushukuru sana na nikutakia kila la heri. Shukrani. Tunakushukuru sana kwa darasa zuri kabisa, manake saa nyingine unakosa cha kuuliza, manake kila kitu kimekwenda vizuri. Mimi nikushukuru sana. Shukrani. Sana sana. Na msikilizaji wa Radio Kheri, hapo ndio tumefikia tamati mwa kipindi chetu cha jukwaa kwa asiye na jukwaa. Na leo tukazungumzia viumbe hivi vya ya juja na majuja, ambao umeweza kusikia kwa kina kabisa kwamba wako wapi na itakuwaje na watakuja kipindi gani. Ni mwendelezo wa mada za mwisho wa dunia. Mimi ni Juma Kinunguka, ni kusii tu endelee kusikiliza Kheri FM. Kipindi kingine kama hiki ni wiki ijayo, muda na wakati kama wa leo. Nikutakie kila la kheri.